Now, Taita Taveta County Governor Granton Samboja says that he will not relent in his quest to send home any underperforming official in the county. Samboja was speaking during a church service in a Marung ward, say that any leader who has been given the mandate to serve citizens must deliver. He further gave a seven-day ultimatum to the Ministry of Water in the county to ensure they handle the water shortage problem or face the axe. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru Governor 006 kwa ile pruning alifanya karibuni na kugeuza mawaziri, ma chiefs officer kwa ajili ya uzembe wa kazi. Wanatambua hawa ni viongozi wetu tuliowachagua. Lakini la muhimu kwa hawa wananchi wote wanataka huduma. Hilo ndilo la muhimu. Mwananchi anataka kienda hospitali apate madawa, apimwe vizuri, ahudumiwe sawa sawa. Kile nataka kuhakikishia, huyu sio yule Samboja mlijua miaka miwili iliyopita.